Karibu kwenye channel yako pendwa. Ni wako Steven. Leo nina jambo dogo nataka kushare na wewe ndugu yangu mwanafunzi, aidha uko sekondari au uko chuo. Leo ni nafasi nzuri tena ya wewe kujifunza vitu mbalimbali. Hapo nyuma ukiangalia moja video zangu nilishawahi kuelezea jinsi ya kutumia masaa. Kama bado hujaiona, ni vizuri pia ukapitia kwenye video ili ujue jinsi gani ya wewe kuweza kutumia masaa mazuri na uweze kujisomea na hakika uweze kufaulu katika mitihani yako. Tunajua kufaulu ni swala la pongezi na ni swala la motisha, hususan kwa wewe mwenyewe lakini pia hata kwa wazazi wako. Nikuombe kama bado hujasubscribe kwenye channel yako ipendwa, unaweza kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu, then bonyeza yako kikengele hapo juu. Basi chochote nitakachokuwa nakiweka humu wako utakuwa unapata taarifa na utajua jinsi gani ya kuweza kuiangalia na kujifunza mengi zaidi. Lakini leo tunaenda kuangalia mbinu ambazo unapaswa kuzitumia wewe mwanafunzi ili uweze kuwa na ubongo ili uweze kuwa na akili. Kwa hiyo hapa tunaenda kuangalia mbinu gani ambazo unaweza kuzitumia ili kuboresha uwezo wa ubongo wako katika kufikiri na hata kuamua. Tunajua katika mitihani ni swala linalotaji kufikiri, lakini pia katika kusoma kuna vitu vinavyotakiwa kukariri ili uweze kuvishusha kwenye chumba cha mtihani au kwenye karatasi ya mtihani. Sasa leo nisikilize kwa makini mbinu hizi ambazo wewe zitakusaidia kuzitumia na zitakusaidia katika kuboresha uwezo wako, ubongo wako, ili hata kama una uwezo mdogo wa kufikiri, una uwezo mdogo wa kukariri, basi baada ya kusikiliza video hii utakuwa umepata upembuzi sahihi wa tatizo lako hilo na hakika itaweza kufanya vizuri katika mitihani yako. Sasa tuende moja kwa moja. Jambo la kwanza ambalo wewe unaweza kufanya au unatakiwa kulifanya, tumia mbinu hii. Jambo la kwanza, unapaswa kula chakula kinachosaidia kukua kwa ubongo wako. Tunajua katika swala zima la kusoma si swala la kurupuka tu, lazima uandae mazingira. Lakini pia tumeona unaposoma ukiwa na njaa, sidhani kama ubongo wako unaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunashauriwa mbinu ya kwanza, hakikisha kwanza unakula. Lakini katika kula, unakula vyakula gani? Watafiti waliofanya research mbalimbali wao wakatuambia inashauriwa kula vyakula vyenye sukari, na kwa sababu vitatupatia nguvu na moja kwa moja sukari ile chakula kile unachokula kinaelekea kwenye ubongo na kufanya ubongo kutegemea sana sukari. Tunajua ubongo huwa unategemea sukari. Kwa hiyo wao tunajua kabisa katika ubongo wanategemea vyakula vyenye sukari zaidi ili kuweza kuboost ubongo uweze kufanya kazi ile ambayo wewe unaituma kufanya. Tunajua kabisa seli za ubongo hujengwa kwa mafuta. Kwa hiyo seli zetu katika ubongo wetu huwa zinajengwa na mafuta. Hivyo inashauriwa kula vyakula vyenye njugu, mafuta ya nafaka, tunda la parachichi kwa sababu vina asidi ya mafuta, karanga pia pamoja na samaki, ambao tunajua kwenye samaki hapa utapata omega 3 ambayo moja kwa moja na mafuta mazuri ya kwenda kusaidia ubongo wako katika kutunza swala zima la utunzaji wa kumbukumbu. Kwa hiyo wewe ndugu yangu mwanafunzi, hakikisha vyakula hivi unavila mara kwa mara: njugu, karanga, nafaka nyingine, samaki na korosho, vitu kama hivyo nitakuwa kupasa. Yani kwa wako ni begi lako, tukitembea lazima tukute hivyo vitu. Yani wewe utakuwa uko vizuri, licha tu ya kujenga seli ya ubongo lakini pia utajenga mwili. Hiyo ni mbinu ya kwanza. Mbinu ya pili, pata muda wa kupumzika. Tunajua mara nyingi msongo wa mawazo huwa unasababisha hitilafu kubwa katika ubongo wetu, na tunajua wakati mwingine msongo wa mawazo kwenye ubongo inatakiwa itokee, kwa sababu tatizo linapotokea basi inachochea wewe kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo msongo wa mawazo wakati mwingine uchangia homoni ya aina ya cortisol kuvunjika au kupasuka, na kupumzika kule inakufanya wewe ubongo uweze kupata nguvu ya kufanya jambo lingine kwa makini. Lakini hatushauri sana tatizo la msongo wa mawazo kwa muda mrefu, huathiri sana ubongo. Hivyo tunashauri upumzike japo masaa 8 au upumzike mara moja kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunashauri kwa wale wanafunzi, jitahidi kupata masaa mengi ya kupumzika. Swala la msongo wa mawazo ndio tunalihitaji kwa sababu litasababisha uwezo kufanya mambo kwa makini baada ya kutokea au baada ya kufanya makosa, lakini hatutamani sana kuona tatizo hili la msongo wa mawazo linachukua nafasi kubwa sana kwako. Kwa hiyo tunaweza kusema epuka msongo wa mawazo, lakini pia jitahidi kulala masaa mengi kwa muda mmoja. Kwanza akachungua baba msichana peke yake ukalala masaa 8 au kama usiku ulale masaa 8. Kwa kufanya hivyo utaupumzisha ubongo wako na pia utafanya ile karama ya ubongo uweze kufikiri zaidi. Swala la 3, fanya mazoezi. Mazoezi huchangia ubongo kuwa na mawasiliano mazuri na pia huchangia seli zaidi kukua. Unajua unafanya mazoezi, ingia ubongo tunasema ufanyaji wa mazoezi ndio inasababisha ubongo kuwa mkubwa, lakini ni swala ambalo hatuwezi kuliacha na inashauriwa ufanye mazoezi sehemu za nje, sio ndani, kwa sababu kitendo cha kufanya nje kwenye mwanga kitakusaidia wewe kupata vitamin D na moja kwa moja vitakusababisha ubongo wako uweze kuwa active zaidi. Tunajua watu wanafanya mazoezi ndani, lakini tunashauri lile jua, hususan lile jua la asubuhi au la jioni ni nzuri sana kiafya kwa sababu itachochea baadhi ya vitamini hususan vitamini D na pia itaweza kuboresha viungo vyako vya mwili pamoja na fuvu la kichwa chako pia. Mbinu ya 4 ambayo unaweza kuitumia, kalili vitu ukiendelea na shughuli zingine. Yaani unaweza kufanya jambo moja huku na kalili vingine, kwa sababu hapa ubongo umezoea kutumikishwa. Kwa hiyo tunategemea wewe kukalili kwako utakuwa na kalili jambo lakini unalirudia huko kutembea tembea. Kwa hiyo nasema mbinu hii imetumiwa sana na watu wengi hususan wacheza filamu. Ndio maana kutacheza filamu wanapokalili yale maneno, sio kama anakuwa amekaa sehemu moja tu, hapana, anakuwa anatembea tembea na ndivyo ubongo uko hivyo. Kwa kalili vitu mbalimbali huko ukiwa anatembea tembea itasaidia ubongo wako kuwa na uwezo mkubwa wa kukalili. Hii ndio lengo kubwa. Watu tunasema unapokalili jambo sio umekaa sehemu moja tu. Waweza kusoma mstari 2 3, lakini kama ni swali unataka ulikae, basi ni vizuri unainuka unatembea kama dakika 1 dakika 2 huku unaongea kile ambacho inawezekana ukawa unachola. Ndio maana tunasema wakati mwingine kama unashindwa kutembea, basi chukua kalamu na karatasi, kikalili kile huku unakiandika chini na huku ukiwa unakiendelea kukisema. Kitendo cha kuandika, kitendo maana unakifanyisha mazoezi ubongo wako na kuweza kutafakari vitu zaidi. Kwa hiyo hii mbinu wameitumia watu wengi hususan wacheza filamu wanaitumia na bado wanaendelea kutumia, na ndio maana wana kremu hivi vitu vingi zaidi, wana kremu zile topics za kuweza kuzungumza kwa sababu wanatumia hii mbinu ya kutembea na sio kukaa sehemu moja. Mbinu ya 5, sikiliza music. Tafiti zinaonesha kuwa muziki huboresha ubongo kwa njia ya kipekee. Jenga tabia ya kusikiliza music. Sasa upande wa music kuna music wa aina nyingi. Sasa hapa tunashauriwa kutumia music ambao kwako unaupenda, sio muziki ambao jirani yako anaupenda. Ule muziki ambao wewe unaupenda usikilize mara kwa mara. Na wakati mwingine jaribu kurudia yale maneno ambayo kwenye muziki yanarudiwa. Kwa kufanya hivyo utauamsha ubongo wako kujua kwamba inataka kufikiria jambo fulani. Lakini pia kama utakuwa umeshindwa swala ya kusikiliza muziki, basi jiunge kwenye vikundi hivi vya music au kuimba. Kama wewe ni mwanakwaya kaimbe, kama wewe ni mwanazaya kaimbe, kama wewe ni mwana kaswida kaimbe, kwa sababu kitendo cha kufanya hivi kitachochea ukuaji na umakini katika ile ubongo wako. Au kama mwingine umeshindwa kabisa, inashauriwa pia kuhudhuria matamasha mbalimbali. Tamasha hilo linawezekana likale mwanamuziki ambaye wewe unampenda, inaweza kani Diamond au kani msanii mwingine Alikiba au nani whatever, yoyote ambaye wewe unampenda na muziki wake huwa unaofurahia, basi unaweza kuhudhuria tamasha hilo ili ubongo wako uweze kupokea kitu kipya. Lakini pia hata kama unahudhuria tamasha hilo, yule muziki ama mwanamuziki anapoimba, jaribu kurudia yale maneno ambayo yeye anayaimba mara kwa mara. Hivi utauamsha zaidi ubongo wako. Mbinu ya 6, somea mtihani kitandani. Tumejua watu wengi wanasomea kwenye mezani, anasomea wapi, lakini inashauriwa sana sana ile mitihani usipende kusomea kwenye meza, somea kitandani. Anasema kama utajifunza kitu kipya wakati wa mchana, hususan nyakati za mchana huwa kinatokea mawasiliano kati ya seli moja na bongo nyingine. Tunasema kitu chochote ambacho unakisoma wakati wa mchana ukiwa umekisomea kitandani, hususan zile past papers, unaposomea kwenye kitanda huwa zinakaa zaidi kwenye kichwa chako, mimi kwenye ubongo wako, kuliko ukiwa unasoma usiku au kwenye meza kwenye wapi, huwa kinasaulika zaidi. Inashauriwa pale unapotaka kulala, sasa iwe ni usiku, basi jaribu kurudia yale maswali ambayo wewe unakuwa umeyasoma na kujijibu. Kwa mfano unaweza kusema what is biology, unaongea wewe mwenyewe. Unasema biology is the study of living things, then unalala. Au unasema what is a civics? Civics is the study of citizens, culture, rules and democratic. So kile kitu ambacho unajijibu swali, unajiuliza swali na unajijibu mwenyewe. Yawezekana uliona swali inasema discuss the benefit of studying biology. Sasa pointi ziko ni nyingi. Sasa unapotaka kulala jaribu kuzirudia zile pointi moja moja, unajisemea wewe mwenyewe. Kwa kufanya hivyo ubongo wako utautwin na kutuma kwamba nataka kufanya kitu fulani, nataka kitu fulani kikae kwenye akili yangu. Kwa kufanya hivyo ubongo wako utakuwa kwa active zaidi kwa kuweza kupokea kitu kipya. So katika hizi hatua 6, lakini pia tuangalia hatua ya 7 au mbinu ya 7 kwamba tunasema amka vizuri. Tunajua unalala usiku sana, lakini tunatakiwa pia kuamka vizuri. Inashauriwa kulala si chini ya masaa 8 kwa afya ya ubongo, lakini jambo litakalokuwezesha kufanya vema siku nzima jinsi utakavyoamka. So jinsi utakavyolala, jinsi utakavyoamka. Unaamkaje asubuhi? Unaamka tu kwa kurupuka? Unaamka nini? Kuamka napo una taratibu yake. Unaweza kufanya chumba chako kwanza unacholala kinatakiwa kiwe na giza. Tusilale kwenye chumba penye mwanga, yani giza, kwa sababu kitendo cha kulala giza na ubongo wako utakuwa umetulia kwa wakati huo. Kwa hiyo wewe hata kama unapotaka kuamka asubuhi, jaribu kufungua macho yako taratibu, jaribu kutafuta mwanga, au la jaribu kusogea kwenye dirisha lako, fungua dirisha kidogo ule mwanga uweze kuingia. So ingie wote kwa mkupuo, hapana, inachokia ile mwanga unaingia kidogo kidogo, na ukili na ile brain inaanza kufunguka kwamba nao sasa ni wakati wa mwanga, nao sasa napasa kuamka. Sio unakurupuka tu asubuhi shuka na itupia huko, maana yake ule bongo wako utachoka zaidi. Kifika mida saa 4 saa 3 umechoka kwa kweli, kwa sababu ulitumia nguvu nyingi katika kuamka. Kwa hiyo ili usifike huko, jaribu kuamka taratibu, jaribu kufungua macho taratibu, jaribu usikurupuke unapokaa, jaribu kufungua macho, akili yako ituni kwamba sasa ninaamka, jaribu kuangalia dirishani ili kutafuta ule mwanga. Kwa hiyo macho yanapotazama yanapeleka taarifa kwenye bongo kwamba huu wakati huu sasa ninapaswa kuamka. Kwa hiyo ndugu yangu mwanafunzi, hizi mbinu nilizozitaja hapo, kama utaamua kuzitumia vizuri, utakuja kunishukuru baada ya kutoka kwenye mitihani yako. Nikukumbushe tu mbinu ya kwanza ambayo unapaswa kutumia ili kuboresha uwezo wa ubongo wako au uwezo wa akili yako ni kula chakula kilicho bora. Hapo unaweza kula vyakula vyenye asili ya mafuta, inaweza kaa kunjugu, inaweza kaa karanga, inaweza ikawa samaki kwa ajili ya familia. Lakini pia pata muda wa kupumzika, iwe ni mchana au ni usiku, hakikisha unapata muda wa kutosha. Lakini pia fanya mazoezi mara kwa mara. Lakini jambo la 4, kalili vitu ukiendelea na shughuli nyingine. Yani unaweza, na ndio maana hiyo wenzetu akina dada au akina mama anaweza akafanya kazi 3 wakati mmoja. Anaweza akafua, anaweza akanyonyesha mtoto, anaweza akapika, na yuko vizuri. Na ndio maana tunasema wanawake wakiamua kutulia na kustiki kwenye kusoma, sisi wanaume hatuwakuti na hatutawakuta milele. Hiyo mkae mkijua wanaume wenzangu kwamba mwanamke yoyote akiamua kustiki kwenye kusoma, iwe ni usiku mchana, anaweza akafanya vizuri zaidi kuliko sisi wanaume. Na mwanamke anayeongoza darasani akiamua kusema mpaka namaliza hapa kwa nikae nikuta, ni kweli labda tu mambo ya kimaisha, social na mambo mengine ya mahusiano, hiyo ana affect sana wanawake, lakini sitegemee kufika huko. Kama kweli unataka kusoma ya mambo mengine ya mapenzi, mahusiano yapo tu, na huko mbele utayatumia tu. Lakini kwa sasa jihakikishe kwanza unajenga future yako kwa kujenga CV yako, kwa kujenga elimu yako, ili kesha na kesha kutwa ajira zinapokuja usianze kutetereka. Jambo la 5, sikiliza muziki. Endelea kusikiliza muziki, sio dhambi kusikiliza muziki, lakini sikiliza huko ukiwa unaimba. Somea mitihani kitandani. Hapa nazungumzia mitihani tu, hizo past papers. Endelea somea kitandani, soma maswali, na muda mzuri wa kusomea past papers tumeambiwa ni mchana na sio usiku. Hilo usiku unapolala unaanza kujirudia yale maswali ambayo wewe ulikuwa unayasoma. Swala ya 7 ni amka vizuri, usikurupuke tu kuamka. Amka kwa procedure. Funua macho taratibu, jinyoshe mikono, nyosha miguu, sogea kidogo niu, pashusha lile pazia taratibu mwanga, ili mwatazama mwanga, macho yapokee mwanga, kitendo cha macho kupokea mwanga atapeleka taarifa kwenye ubongo. So finally utakuwa uko vizuri ndugu yangu wanafunzi. Nikuombe ndugu yangu, ni support, subscribe, comment and share. Nakuja na somo nzuri zaidi kuhusu nyie wanafunzi. Nini ningetaka kujifunza, nini ningetaka kujua, weka kwenye comment hapo, basi nitapata wasaa mimi kuweza kupitia na pia kuanza kuelekeza nini ambacho wewe unatakiwa ufanye ndugu yako. Ni wako Steven Kalonga JR. Chao.